muhatikano wa andu barabara-ini mwena wa gicua-ini othe aya marongoreirie undu umwe wa gukungũira mwaka mweru wa 2026 mikawa-ini na irabu-ini nakuo gutikuona naguo na guku gutiri undu ungi ukwaragiririo otiga gukena na gukungũira guku muingi ugitariria matanya manene ma mwaka uyu. Guku Nairobi Akenya mekwiyumiritie na njira nene irabu-ini itiganite niguo kurugia mwaka kuria matariirie gikeno kiao ni kurugia mwaka wa 2025 ona thengia wa gukorwo uraiyuirwo ni mathina na moritu maingi iguru ria gutariria matanya mao manene ma maundu kwagirira mwaka uyu mweru wa 2026. So I'm expecting 2026 zile siku achieve huko nikuye ni achieve sai na ni achieve nyingine. Kitu ningewasihi wa Kenya wenzangu, tukiingia mwaka wa 27 tudumishe amani, either wewe ni wa 2 term either wewe ni wa 1 term, tunaomba amani idumu. Imekuwa mwaka ngumu, lakini pia hawezi kosa ile kitu naweza sema hiyo 2025 imekuwa kwako Kibinafsi nimekuwa shule, nimegraduate same year, imekuwa ngumu, lakini nashukuru tu Mungu for the year that has been. Ageni makiria ma 800 nio megwikinyitie mukawa-ini wa Travelers Beach and Spa urugamiriri wakuo ugitariria utana munene uria matugite ageni naguo wa miago na irio itiganite niguo gutigirira o mundu wothe ni akinyaniria matanya make. We are looking at a prosperous and a brighter and a blessed year 2026, and we can't fail to welcome you to Travelers Beach Hotel and Spa. This is where the things happen. We have traveled the world and we came to Kenya, and you know what we found? We found the people we love. So consequently, that's why we're still here. Ageni aria megwikinyitie guku hamwe noguo ni matariirie kuiganira kuria ningi matariirie ati no meguthie na mbere na kuhungura icigo itiganite cia bururi amu kuri na thayo na oho ugitiri ni mugacirithie. Last year was a bit hectic. God has blessed us so much. Hopefully 2026 will be a better year, and God will grace us. Let us all emulate peace, hope and love as we start the new year. Kaunti-ini ya Kilifi ona kuo miago ni kinyanirio muingi ukinyitanira na aini a gikundi kia Rising Star Finals aria monanirie taranda ciao cia uini wa nyimbo itiganite. Tunawatambua nyote kwa talanta zenu, tutaendelea kuwaunga mkono na Mungu awapatie mwaka mpya wa 2026 wa amani. Atongoria a kaunti ino aria ni hamwe na Gavana Gideon Mung'aro, mubunge wa gicigo kia Malindi Amina Munyazi ona matinatigwo na thutha mwago-ini uyu kuria meraniire kunyitirira taranda cia aikari niguo kumateithia kwirugamirira kimuturire. Vijana hawa waimbaji hawa wasiposhikwa mkono na sisi viongozi wa Kilifi, watashikwa mkono na nani? Kitu ambao tunatakana, tumeangalia upande wa security vizuri. Kwa hivyo tunashukuru kwa wale wote waliokuja na tunashirikiana nao kubadilisha nao mwaka. Kwa hivyo tunasema asante. Aini aya matugitwo na iheo ta ngari kuria gavana eraniire ati thirikari yake iri mehaririria-ini ma guthondeka studio ya kiriu niguo aini mahotage gukinyaniria woini wao na njira ya raithi gutari marihi. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna.